Maria huyo. Maria huyo, Maria basi kecha basi. Mume wenu mimi bana. Haya baridi. Haya. Ndo naenda. Ninda mwamba. Ndo mwamba misha. Wewe nini wewe? Wewe na tumbo. Upepo tu. Niko hapa kwa miuno yangu. Upepo tu. Upepo. Au tufaidi sote na faidi mtu mmoja. Sikiliza, sikiliza. Bashem shem, bashem shem, bashem shem. Wanaki.